Hujambo na karibu katika rubaza kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadhi Rashidi na leo tunatizama siasa za kanda. Waziri wa nchi ofisi ya rais anayeshughulikia ushirikiano wa kikanda nchini Rwanda, Jenerali mstaafu James Kabarebe, amesema kuwepo kwa miongo mitatu kwa kundi la waasi la FDLR, wanamgambo wenye makao yake Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wanaohusishwa na mauaji ya kimbali ya Rwanda mwaka 1994 kumewezekana kwa sababu ya uungwaji mkono wanaoupata kutoka kwa jumuiya ya kimataifa, ikiwa ni pamoja na nchi zenye nguvu ambazo zimetangaza vikwazo kwa ajili ya kutisha maendeleo ya Rwanda. Jenerali mstaafu James Kabarebe amesema hayo wakati akizungumza kwenye kikao ambacho wabunge, viongozi wa ngazi ya juu serikalini, wawakilishi wa vyama vya siasa na jumuiya za kiraia waliketi kutafakari hali ya itikadi ya mauaji ya kimbari katika eneo hilo na hatua za kukabiliana nazo. Kabarebe amesema kuwepo kwa kundi la FDLR mashariki mwa Kongo hakutokani na nguvu za kundi hilo pekee, bali kwa sababu zimekuwa zikidumishwa kimakusudi. Katika vita vinavyoendelea dhidi ya waasi wa M23, kundi la FDLR limejumlishwa katika jeshi la Kongo pamoja na wanamgambo wa ndani wanaojulikana kama wazalendo, kwa mujibu wa Rwanda. Kwa mujibu wa jenerali huyo mstaafu, sababu za kuwahifadhi FDLR ni pamoja na aibu iliyosababishwa na ukweli kwamba wakati wa mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 dhidi ya Watusi yalitokea wakati nchi zenye nguvu zilipotizama tu na kushindwa kwake kuchukua hatua za kukomesha mauaji hayo. Jambo jingine muhimu sana ni kwamba Rwanda ni nchi iliyo katika kasi ya ajabu ya maendeleo. Ikiwa hakuna kikwazo cha kuizuia, itakuwa mfano mzuri katika Afrika, Kabarebe alisema, akimaanisha nchi ambazo hazikutajwa, ambazo hazitaki Afrika iendelee. Nchi hizi alisema zinajua vyema kwamba ni mgawanyiko tu kupitia itikadi ya mauaji ya kimbari zinazoweza kuidhoofisha Rwanda. FDLR imekuwepo Kongo kwa sababu imewekwa kama tishio kwa Rwanda ambalo linaweza kuzuia kasi ya maendeleo tulionayo, alisema jenerali huyo, na kusisitiza umuhimu wa Rwanda kujitegemea. Katika hatua nyingine, alizungumzia muungano wa wazalendo ambao unajumuisha vijana wa Kongo ambao walihamasishwa kwa misingi ya itikadi kali na za chuki dhidi ya Rwanda, hasa jamii za Watusi. Kabarebe amesema vikundi vingi vya wazalendo vikiwemo vile vya Maimai, Nyatura vimekuwa vikiwatesa Watusi wa Kongo. Jenerali Kabarebe ameongeza hata zaidi kuwa FDLR iko katika muungano wa jeshi la taifa la Kongo FARDC pamoja na jeshi la Burundi na ujumbe wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo SAMIDRC, miongoni mwa vyombo vingine vya kijeshi vilivyopanga kuishambulia Rwanda hadi njama zao ziliposhindwa baada ya waasi wa M23 kuudhibiti mji wa Goma ambao unapakana na Rwanda. Wakati hayo akijiri, Jenerali Kabarebe amezishutumu nchi za magharibi ambazo zimeiwekea Rwanda vikwazo kutokana na mzozo wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akisema zilichochewa na maslahi binafsi katika nchi hiyo yenye utajiri wa madini. Nchi mbalimbali zimeiwekea Rwanda vikwazo: Marekani, Uingereza, Ujerumani na Kanada. Yote haya yanalinda maslahi ya madini nchini Kongo, jenerali huyo alisema, na kuongeza, kile wanachokiona Kongo ni madini. Vile vinavyoitwa vikwazo vya Kanada kwa mfano havielezwi na chochote isipokuwa madini. Katika Walikale, Kivu Kaskazini, mbali kidogo na Masisi, wa Kanada wanaendesha mgodi wa casterite ambao ni mkubwa zaidi duniani, unaitwa Alphamin. Kwa hiyo kwa mgodi huu hakuna kitu cha kushangaza kwa Kanada kuchagua kuwekea vikwazo Rwanda, alisema Kabarebe. Kampuni ya uchimbaji madini inayoitwa Alphamin Base Mining South Africa inamilikiwa na Kanada na Afrika Kusini. Katika tovuti yake, kampuni hiyo imesema mgodi wake nchini Kongo huzalisha takriban tani 20,000 za bati kwa mwaka, kiasi cha takriban 7% mabati yanayochimbwa duniani. Kabarebe ameongeza kuwa serikali ya Kongo imezishawishi serikali za nchi za magharibi kuiwekea Rwanda vikwazo na kuziahidi kupata ridhaa ya uchimbaji bwerere wa madini ya Kongo. Kongo haina haja ya kupiga kelele, wanachofanya ni kutoa madini yao kwa nchi za magharibi na wanafanya wapendavyo wa Kongo, alisema. Kongo imeishutumu Rwanda kwa kuwaunga mkono waasi wa M23 ambao wamechukua udhibiti wa miji miwili muhimu mashariki mwa Kongo. Rwanda hata hivyo imetupilia mbali madai hayo. Na rais wa zamani wa Jamhuri
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila ametoa wito wa kuondolewa kwa wanajeshi wa kigeni mashariki mwa nchi yake, akisisitiza kuwa amani inaweza kupatikana tu pale wa Kongo watakapokuwa mstari wa mbele katika kutatua mizozo yao wenyewe. Akizungumza na shirika la habari la NBC Digital News Machi 2, muda mfupi kabla ya kuondoka nchini Namibia, ambako alikuwa amekwenda kuhudhuria mazishi ya kitaifa ya aliyekuwa rais mwanzilishi wa nchi hiyo mwenda zake Dr. Sam Nujoma, Kabila alitafakari hali kama hiyo mwaka 2001 alipoingia madarakani, akisisitiza kwamba hatua madhubuti zinahitajika ili kurejesha utulivu wa Kongo. Uamuzi wetu wa mwaka 2001 ulikuwa kwamba askari wote wa kigeni wanapaswa kuondoka Kongo ili amani ipatikane na kutoa nafasi kwa Wakongo kuzungumza juu ya jambo hili linaloitwa amani, na hivyo ndivyo wengi wa wanajeshi hao waliondoka, alisema Kabila. Wakongo waliachwa kushughulikia masuala yao wenyewe, na bila shaka kwa usaidizi wa washirika wa Kongo, kanda na kwingineko. Umoja wa Mataifa pia ulijumuishwa. Je, ni tiba ile ile ambayo tunaweza kuitumia leo na kufanya miujiza kama kipindi kile, au itatubidi kuketi kuzungumza juu ya jambo hili? Binafsi mimi naamini kwamba hakuna kitu ambacho ni muhimu zaidi kama nchi kuwa katika maamuzi yake huru, na kukiwa na majeshi 7 yanayopigana, mamluki wa kigeni, mamia makundi ya watu wenye silaha. Sasa unapokuwa na mchanganyiko kama huo, hali inakuwa haifai, alisema Kabila. Akizungumzia ushauri wake kuhusu mienendo ya mzozo uliopo nchini mwake, amesema Wakongo wanajua zaidi kwa sababu wamewahi kuwepo, wamepanda milima hiyo, wameshuka mabonde yake na watapanda tena milima. Wanajua vizuri ni nini ambacho wanaugua. Najua mpango huo ni wa kuleta wapatanishi kutoka Afrika Magharibi, baadhi ya nchi nyingine za Afrika, lakini hakuna mpatanishi atakayekuambia kuwa anaijua Kongo vizuri kuliko Wakongo wenyewe wanavyojua nchi yao, na ninadhani hiyo inapaswa kuwa hatua ya kwanza. Hatua ya pili iwe ni nia njema yanayohusika na mzozo huu, na bila shaka hatua ya tatu ni hakikisho gani kwamba unachokifanya katika kuleta amani tunaozungumzia kinafanyika. Alipoulizwa kuhusu mustakabali wake, rais huyo wa zamani wa Kongo aliangazia nia yake ya kuwatumikia Wakongo na Waafrika kwa ujumla. Ni Mungu pekee ndiye anayejua. Nia yetu ni kutumikia nchi yetu, kutumikia watu na kutumikia eneo letu, kwa sababu Kongo ni nchi ya Kiafrika. Namibia pia ni nchi ya Afrika. Sisi ni wakubwa, tuna nguvu zaidi kama bara, kama Waafrika. Kinyume ni kuwa Wakongo tu au wa Namibia na hivi na vile. Kwa hiyo bado tuna nguvu kidogo ya kuendelea kuhudumu kwa sababu hiyo. Mwezi uliopita Kabila alisema jaribio lolote la kutafuta suluhu ya mgogoro wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambalo linapuuza sababu za msingi haitoleta amani ya kudumu, na Afrika Kusini inapaswa kuacha kutuma wanajeshi kuunga mkono utawala dhalimu wa Rais Felix Tshisekedi. Katika tangazo lililochapishwa na gazeti la Sunday Times, kichapo cha Afrika Kusini, Kabila alisema ikiwa mgogoro na sababu zake kuu hazitashughulikiwa ipasavyo, juhudi za kumaliza mzozo zitakuwa bure. Aidha, ametoa changamoto kwa Rais Felix Tshisekedi ambaye ameapa kuendeleza operesheni za kijeshi dhidi ya waasi wa M23. Badala yake amemtaka rais huyo kuona mgogoro huo kama wa kisiasa, wa kijamii na wa kimaadili. Ili kurejesha amani na utulivu katika mikoa ya Mashariki, ni muhimu kutatua suala la makundi yenye silaha ya kitaifa na hata yale ya kigeni yenye silaha yaliyopo katika ardhi ya Kongo. Kinyume na kile mamlaka ya Kinshasa inataka kila mtu kuamini, ni kuwa mgogoro uliopo haukomei tu kwa hatua zinazochukuliwa na M23 zilizotiwa chumvi kuwa ni kundi la wanaharakati, washirika wa taifa la kigeni wanaopigana bila matakwa yao, au kwa kutokubaliana kati ya nchi mbili jirani, Kongo na Rwanda. Mwisho wa kunukuu. Vijiji vinavyokaliwa na raia wasio na silaha wa Banyamulenge vimekuwa vikilengwa na kuharibiwa na ndege zisizo na rubani, ndege za kivita aina ya Sukhoi na makombora ya muungano wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mkoa wa Kivu Kusini. Bertrand Bisimwa, naibu mratibu wa kundi la waasi la M23, alisema siku ya Jumanne Machi 4, wiki moja tu baada ya msemaji wa AFC kutangaza kuwa Bwana Vira na maeneo jirani kwa kutumia ndege zisizo na rubani zinaongozwa na ujasusi wa MONUSCO. Jumuiya ya Banyamulenge siku za nyuma iliomba jumuiya ya kimataifa kuingilia kati na kukomesha mauaji ya kikatili yanayowalenga huko Minembwe katika mkoa wa Kivu Kusini bila mafanikio.
Na tuhitimishe rubaa za kimataifa ambapo msemaji wa serikali ya Rwanda Yolande Makolo amesisitiza kuwa nchi yake inataka tu usalama kwa watu wake na kwamba nchi jirani ya Kongo inapaswa kujitolea katika juhudi za amani kukabiliana na vitisho vya muda mrefu kwa utulivu wa kikanda. Akizungumza na televisheni ya Ghana Joy News, Makolo amesisitiza kwamba Wanyarwanda wanahitaji kuishi kwa amani bila tishio la wanamgambo, hasa wale wa FDLR. Makolo amebainisha kuwepo kwa jeshi la Kongo na washirika wake wa muungano karibu na mpaka Rwanda ambao walieleza kama tishio la moja kwa moja kwa usalama wa taifa hilo. Kwa miaka michache iliyopita wamekuwa wakikusanyika kwenye mpaka wetu wakipanga kuishambulia Rwanda. Hiki ndicho kiini cha tatizo. Tunataka tu usalama wa nchi yetu na usalama kwa watu wetu na amani kwa eneo zima ili tuweze kuendeleza kazi muhimu za maendeleo yetu ambayo tutayapata kwa kuwepo kwa amani na utulivu, waliongeza. Makolo alisisitiza dhamira ya Rwanda katika mchakato wa upatanishi unaoongozwa na Afrika kushughulikia mgogoro huu, akisisitiza umuhimu wa ushirikiano wa kikanda. Aliashiria makubaliano yaliyofikiwa mwezi Februari kati ya Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC ambayo baadaye yalipitishwa na Umoja wa Afrika. Alisisitiza haja ya kuunga mkono utaratibu mpya wa kikanda unaosimamiwa na marais wa zamani Uhuru Kenyatta wa Kenya, Olusegun Obasanjo wa Nigeria na waziri mkuu wa zamani wa Ethiopia Haile Mariam Desalegn. Jukumu lao ni kuwezesha suluhisho endelevu la kisiasa kwa mzozo wa Rwanda. Imejitolea kikamilifu kwa mchakato huu na tunaitaka Kongo kuonyesha nia ya kisiasa inayohitajika kwa azimio la amani badala ya kukimbilia suluhu la kijeshi ambazo zinasababisha mateso tu, alisema. Alipoulizwa kuhusu ukosoaji kuhusu uwezo wa Afrika wa kutatua mgogoro wa Kongo, msemaji huyo wa serikali ya Rwanda alipuuzilia mashaka juu ya uwezo na ufanisi wa Afrika katika kutatua mizozo yake. Amesema mchakato wa amani wa kutatua mzozo wa Kongo unaongozwa na Afrika ni bora na unaofaa zaidi kwa amani ya kanda. Makolo pia amekosoa utawala wa Kongo akisema kuwa nchi hiyo imeshindwa kuwalinda raia wake na imeruhusu wanamgambo kudhibiti eneo la mashariki. Aliitaka Kongo kuwajibika kwa usalama wa watu wake ili kuhakikisha amani na usalama katika eneo hilo. Alipoulizwa kuhusu tangazo la hivi karibuni la serikali ya Uingereza la kusitisha msaada kwa Rwanda kutokana na madai ya kuhusika katika mzozo wa Kongo, Makolo alielezea hatua hiyo kuwa iliyochochewa kisiasa. Ni fedheha, wanaingiza siasa kwenye misaada ya maendeleo. Uingereza imekuwa mshirika mkubwa katika maendeleo ya Rwanda na tunashukuru kwa hilo. Hata hivyo, kuadhibu watu wa Rwanda kwa kutanguliza usalama wa taifa lao si haki ya kuombwa. Badala yake tunapaswa kuunga mkono juhudi zetu za kudumisha utulivu na maendeleo yetu, alisema. Ameshutumu Uingereza kwa kuegemea upande wa Kongo licha ya jukumu kubwa la nchi hiyo katika kuzidisha mgogoro uliopo. Kongo imeshindwa kutawala eneo lake na kutoa usalama kwa raia wake. Badala ya kuwawajibisha, baadhi ya watendaji wa kimataifa wanachagua kuiadhibu Rwanda. Hatutadhulumiwa ili kuhatarisha usalama wetu wa taifa, kwa sababu bila usalama hakuna maendeleo tutakayoyapata. Hatuwezi kuwajibika kwa machafuko nchini Kongo, nchi yenye ukubwa wa Ulaya Magharibi ambayo inaendelea kutesa watu wake. Pia msemaji huyo alibainisha masaibu ya wakimbizi Watusi wa Kongo ambao wameishi Rwanda kwa karibu miongo mitatu kutokana na ukosefu wa usalama, akisema kuwa wanastahili kurejea nyumbani ikiwa tu ni salama. Alisisitiza tena uungaji mkono wa Rwanda kwa mchakato wa upatanishi wa Afrika na kuwataka wadau wote, ikiwa ni pamoja na washirika wa kimataifa, kuunga mkono badala ya kuweka hatua za kuiadhibu Rwanda.